Eh, hey, Changi, mambo vipi? Nakupigia simu kutoka emergency. Kaunti ya Uganda. Hey! Hey! Sasa simama tu Nairobi hapo Old Trafford. What? Niko natuma msaji yule anakuja na shilingi 200 ya kukutanisha hapo Nairobi Old Trafford hapo. This boy. Sije hiyo ni shopping yani ana ufanye shopping ya kwa nyumba tu unue kabati mike wako. Ya shilingi 200 hiyo, wewe simama Old Trafford hapo. Mchezaji yule anakupata hapo na shilingi 200. Na unajua anapata shatu na anapata shatu na 50. Yeye ndiye anafika huko haraka. Sasa wewe simama tu hapo Nairobi, hiyo 200 itakusaidia kufanya shopping ya kwa nyumba. Sasa mimi nakutetea unaanza kusema 200 si pesa. Kwani 200 ni nini? Ni karatasi. Ai, wacha ujinga wako. Niko natumanishia mtu pesa afanye shopping ya kwa nyumba. Hata nguo ya ndani peke yake. Oh, mumuno too much. Kama shilingi 200 si pesa. Kama unataka usaidiwe ka. Hata mimi mtoto mdogo kwake. Na namshinda akili nasema aje nimtumie hapo pesa. Ah. Hey! Okay.